kufika hapa ndio tumeona wa kwanza. Kwanza tukapiga maduru tukiona kama ni ule wangu. Tukikaa sasa wangu ndio ameletwa sasa akakuja akakwama hapa pa kwa huyu mwingine. Nimemjua kwa ajili tulikuwa tumeelezewa vile amevaa na ako na dread. Kijana vile nimemuona amepikwa kupikwa sana kupikwa kabisa, sio ati maji imempeleka ama amechukuliwa na maji ama amejitupa kwa maji. Kijana ni kuwawa, nimeona amewawa, hata kichwa amepigwa mpaka ni damu inatoka. Hii shingo yake nimeona kama imejipinda imepindwa. Mimi ile kitu ninaona waitwa waelezee serikali kulienda aji ndio watoto wanjiweke kwa maji. Ile kitu kingine ninaomba, naomba serikali ifunze watu wafanyikazi sheria za kazi, sababu waache kuchukua sheria mikononi. Wanapaswa kama wameshika mtu wanampeleka mahali anapaa, si kumlazimisha kuingia kwa maji ama kumtupa kwa maji.